So first of all nili time ya Abanton era, so nilikuwa nimeambia producer fanye kitu Abanton. Aka make beats a couple, nikasikia hizo ma beats but nika land on e beats. Yo niliufunga mlango nikabaki like hakuna mse mwingine ameskip beat like eh yuta kaibaki ni wewe. Yo niliskip your beat, your tune ya when me drop it ika come fast. But in the beginning nilikuwa natikia ikwe so urban tone ile venye tu like kajibaga jati kwe ikwe kitu rapi but ika end up to hiyo nikabaki like your tune is really dope. I think nafani stick to hiyo tune. Nika stick to hiyo tune nika unda chorus first. Nikabaki na hiyo track for like 2 months. So chorus ndio yuka yunda ikakuwa ni set it. Yeah, pick up. Yeah. Set it inamaanisha nini? Inamaanisha we set it. Yeah. Alafu? We pick up. Yeah, ni basically ilikuwa tunajaribu kuimake kwa ka dance hivi kwa vibe kaze ile dance za Jamaica. Yeah. Pick up. Then ukakana chorus. Yeah, then nikakana chorus. Nilikuwa nimeambia age a couple of a while back tufanye kitu, nikasahau kumrushia track. But on this specific day niliamwacha ni promote chorus kwa status. Age aka skate track, akabaki like yo uliko nitumie track. Bas. Nikamtumia hiyo track. Akasema wacha nisikie enda kushow. So the next morning akanitumia hiyo track, nikabaki like sawa. Akatuma hiyo ni amesha roga. Kwa mimi nilikuwa nadhani ametuma tu by mistake. Nikachana nayo akaniuliza umesikia hiyo track, nikabaki like mse wacha joke, so niambi ulirekodi kitu usiku. Nasikia hiyo track naona make a verse manze, niko like oh my gosh. Ulisikizia tu nipewe ni chape. Yeah, nilisikia hiyo verse yake nikabaki like this is it. Aliandika hiyo verse usiku. Maana kituma ngware. Lakini verse yenyewe na kainyeni yako ndiko usiku hiyo ni sote moja mapiki. Ndio nimefikiria hivyo. Wewe ulikuwa unasema labda ni kibati mbaya Eje amekosea hapo hivyo. Wezi andika tu verse take hivyo. Na wezi Eje alikuwa ameniambia acha nifikirie. Alikuwa amenipea answer about it. So I was like acha afikirie kwanza. Let me give him time. So it can happen hivyo. Wewe ukasikizia?